Hatimaye wakazi wa Bahati wamesema ndio kwa mpango wa serikali wa kuboresha mpango wa nyumba eneo hilo. Na tumeagree 100% hakuna mtu anapigana na serikali. Tumesema nyumba tunataka tutengezewe, lakini zitengezwe kulingana na ile memorandum ambayo tutawapelekea. Wakiongozwa na mwakilishi wadi wa Bahati Mark Ndungu, wakazi hao sasa wameeleza kwamba serikali itakapokamilisha mpango huo, bei ya nyumba eneo hilo isiwe ya juu sana itakayowashinda kulipa kodi. Na tumesema mambo bado ya bei. Tunaona kama California. California ni 3 bedroom. Saa hii wanalipaga 4000. Hapa Bahati tunalipa 1000. Lakini tumeona tuko na deni ya Nairobi City County ya 9 million. Hiyo ni kuoneshana watu wameshindwa kulipa manyumba. Lakini tumeagree moving forward hata wakiongezea ikuwe 1000 juu na tutengezee hiyo 3 bedroom tutakubaliana nao kutakuwa na shida. Tusiwekwe kwa bei ghali, tuwekwe kwa nyumba moderate ya mtu ya chini ya kiwango ya chini. Mtu anaweza kujilipia hiyo nyumba. Licha ya makubaliano haya, wakazi hawa wametoa masharti makali ikiwemo kuhakikisha kuwa wapangaji asili watarejea kwa nyumba zao pindi tu ujenzi utakapokamilika pamoja na ilani ya kutosha wakati ubomozi utakapoadia. Tukasema hii issue ya kadi, serikali ikae chini, hata kama ni title deed, wajue wale watu kuweza manyumba watupatie title deeds na watuambie time frame. Wajua hatutaki mambo ati nyumba tunaambiwa zinabomolewa kesho ama kesho kutwa. Tupatiwe kama ni August zitaanza, zitaisha lini. Na first priority wapatiwe wale watu wako na kadi za manyumba. Mjengo na hii maendeleo tunataka juu kulingana manyumba yetu zile zimekani zile za zamani. Lakini lazima kuwe na mpangilio, tusije tukaletewa kitu itaweza tulemea. Tayari wakazi hao wamenakili matakwa yao kwa kina na mipango ya kuwasilisha hati hiyo kwa NMS inaendelea. Na kuna memorandum ambayo tunataka kupresent kwa NMS. Na tukasema ya kwamba sisi kama wakaaji wa Bahati memorandum itaenda moja. Leo tumeona zilikuwa memorandum mbili. Makazi ya Bahati yalijengwa zama za wakoloni na hatimaye makubaliano haya yataona kuwa sehemu hii imeboreshwa. Nikiripotia runinga ya Kirk, jina langu ni Faith Kaulu.